Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Producer Amran hapa, director Golden Production. Leo ndo usiku wa Helwa, usiku ambao tulikuwa tunautafuta, tunaulizia usiku nyingi. Hapa nipo kwa DJ Sam, Sam Production. DJ Sam anafahamika yule na King of Philippines. Tumekuja kufanya packing za CD hizi za usiku wa Helwa. Vijana wapo hapa. Kuna Sheikh Salum, afu kuna Sheikh Hussein hapa. Lakini pia yupo ukhti wetu hapa pia anatusaidia. Lakini ndani kabisa huko tunamkuta mucha pina pina kwa ufupi. Anatusaidia pia katika kuendesha gurudumu hili. Alimradi tufanikishe show yetu ya usiku wa Helwa. Basi muda mchache tu nitakueletea muendelezo wa usiku wa Helwa katika holi la judo leo tarehe 25 mwezi wa 8. Usisahau kusubscribe channel yangu, tutakujuza zaidi.